Habari, karibu katika kipindi changu pendwa cha Nyau Kitchen. Na kama ni mara yako ya kwanza kuweza kuangalia channel yangu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Of course, siku ya leo nimeenda kuandalia training amazing sana, na training yetu ya leo tutakwenda kupika keki ya machungwa. Na nitakuwa na vitu vifuatavyo. Cha kwanza nitakuwa na siagi yangu robo kama unavyoweza kuiona hapa katika mfuko. Nitakuwa na mayai manne, machungwa yangu mawili ambayo nimeshaweza kuyakatakata, unga wa PPF ambao nimeweza kupima kipimo hiki hapa ambacho ni mils 250. Nimeweza kupima hivi viwili, kwa ina maana mils 500, lakini pia na sukari yangu ambayo tayari nimesha kwenda kuibrand. Kama unavyoiona imeshakuwa ipomo unga, na yenyewe nimekwenda kupima mils 250. Lakini pia niko na maganda ya machungwa. Na of course nimetumia chungwa moja tu, niliweza kumenya, niliweza kukausha maganda haya, na baada ya kuwa makavu nimeweza kuyablend. Lakini pia unaweza wewe ukaweza ukayakuna kwa kutumia kifaa cha kawaida ambacho pia tunaweza kutumia kukunia nyanya na vitu vingine. Unaweza kutumia blender au hicho kifaa. Lakini pia nitakwenda kutumia baking powder ambayo yenyewe nitakwenda kupima mirrors 7.5. Kwa tuwe pamoja uendelee kuona jinsi gani nakwenda kufanya mchanganyiko huu. Wow. Na nitaanza kupima sukari. Kama nilivyosema, nitatumia kipimo hiki cha mils 250. Na mara baada ya kuweza kupima, sukari siagi. Lakini kwa hii siagi yangu ni siagi ambayo imeshapimwa kabisa, hii ni robo. Kwa hiyo nitaimimina kabisa. Na baada ya siagi na kuweka sukari na siagi yangu, nitakwenda kuchanganya kwa kutumia sasa nitakwenda kuweka mayai. Na of course mayai yangu nimesha kwenda kuyapasua na nitayachanganya. Nitaweka moja moja, na tuhakikishe tuweke kiini chetu kimoja kimoja ili visiweze kukutana. Nitaanza na kiini cha kwanza, then nitakwenda kuchanganya. Thank you.
hata yari machungwa yangu nimeshaweza kuyachuja. Na hakikisha unapochuja machungwa yako usiache vile vipeke, kwa sababu itapelekea uchungu katika keki yako. Kwa mara baada ya kuchanganya, then nitakulinda. Baking powder inayohitajika ni kijiko kimoja na nusu, kwa nitapima tena na nusu, nitaweka, na baada ya hapo nitakwenda kuchanganya unga pamoja na baking powder. Hakikisha inachanganyika vizuri kabisa. Na baada ya kuchanganya, na kama tulivyosema awali, unga wenyewe tutakwenda kutumia kipimo hiki hapa, na tutaweka vikombe viwili. Kwa hiyo tutakwenda kupima, ambayo hii inayotumia of course ni mils 250, hii yenye rangi ya zambarau. Kifaa changu nitapima. Kamilisha mils ya kwanza, ninaweka katika mchanganyiko wangu pia. Okay, na of course nimeweza kupima pia kipimo changu cha pili ambazo ni mils 250, nitaweka katika bakuli yangu, then nitaenda kumix. Katika video yangu nimeweza kupangaza blue band ili keki yangu isiweze kunata. Yani nahitaji kutoa keki yangu iweze kutoka vizuri na ikiwa na shape nzuri. Ndio maana nimeweza kupaka blue band. Na baada kupaka blue band, shape yangu nitakwenda kutia mchanganyiko wangu. Unapoendelea kuangalia channel yangu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mara baada ya kuweza kuweka keki yangu katika shape yake, sasa nitakuja katika oven yangu kama unavyoweza kuona. Na of course niliweza kuiwasha before ya kuweza kutengeneza mchanganyiko wangu ili uweze kupata moto. Na nimeweza kuweka moto wa chini tu, na ambao moto huo nimeweka 120 kama unavyoweza kuona hapo katika oveni yangu. Kwa baada ya hapo nitakwenda kuiweka keki yangu katika oven mpaka pale nitakapoona imebadilika rangi. Okay, kwa tuweze